Na mimi nataka niulize vijana na wale wengine wote, njia moja ya kuunganisha Kenya ni kutafuta marafiki kutoka kila sehemu ya Kenya. Hata mimi nilijipanga mapema sana, iwe moja, yale tunasema kwa maneno tunayatimiza kwa vitendo. We want to gel and work and network this country into one unit. Mimi nawauliza vijana, na hata nimeanza na vijana wa kwangu na wasichana wa, mimi nawaambia tunataka tuangalie dunia hii, kuna watu wengine huko hatujui.